It is moving in the wrong direction. Imefika mahali ambapo president ambao tunamheshimu na bado tunamheshimu. Tunaelewa kabisa there is no need for him every other time to remind us that he's our president. Sisi wenyewe tulimpigia kura na tunajua yeye ni president wetu. We know it. Kile tungeomba tu president ni jambo moja peke yake. Don't leave this country more divided than when you came in as a president. Tunapoongea saa hii katika nchi hii, imefika kiwango ambapo president mwenyewe akisimama mbele ya watu anakasirikia kila mtu. Anizawadida. Sisi ni watoto wake. He should be able to unite everybody else and accommodate everybody else. Hata wale pengine hawakubalinani naye kwa yale pendekezo ambao wangetaka kuona katika nchi. We want the president to be accommodative to everybody. Yale ambao yameendelea kufanya hata kwa wakati huu, ningependa sana kuona baada ya Sakana akikutana na watu wa mlimani kule Mount Kenya, ningefurahia sana nisikie pia ameenda Kakamega, amekutana na viongozi wa Western Province akiwaongelesha kuhusu BBI. Ningependekeza ama ningependelea sana kuona akiwa Nakuru ametuita sisi wote kama viongozi wa Rift Valley Province, anatuongelesha vile alikuwa anaongelesha wale ambao walikuwa kule Sakana. Otherwise, akiendelea hivyo, ni kama sasa amekuwa president ya wale ambao wanaishi tu milimani peke yake. And that is dangerous for us. Kwa sababu hiyo tayari, wale ambao wanaangazia kwa mbali, wataona sasa president amekuwa a tribal leader. And yet he is supposed to be our president, all of us, in this country. Nataka niombe president kabisa kwa unyenyekevu. Usije ukachoma nchi hii. Ningeliomba kabisa president ya kwamba, vile Elija kwa Biblia wakati wake wa mwisho ilifika mahali ambapo aliona hawezi kuendelesha kazi hii tena, akachukua ile nguo ambayo alikuwa nayo, lezo ambayo alikuwa nayo, akaomba na akapea Elisha. Elisha akaendelesha kazi ya Mwenyezi Mungu. Ombi letu ni moja tu, ya kwamba president, wakati wao uko ukifika, usichome nchi hii. Take the instruments of power. Either bishops wetu wote, bishop ya Reform, bishop ya Catholic, bishop ya AIC, wacha wote wakuje, waombe the instruments of power, alafu hiyo instruments of power, peana kwa mtu the next person, ambao kwa ukweli ulinena katika parliament. Na akasema hivi, mimi ni Musa, niko milimani. Tuko na rafiki yangu Raila, ambao ni Haron. Na kwa milimani pale, tumeona kule ngambo, tukaona Kanani. Aliponena hivyo tukajua ya kwamba kwa ukweli Mungu ameweza kukuza neema ya Mwenyezi Mungu au na president wetu, kwa sababu tunajua kibiblia ya kwamba Musa na Harun hawakupiga kana. Hawakufika, ni Joshua ndiye alipiga kana. Hiyo ndio tunajua. Na kwa hivyo president wetu, shika kabisa instruments zao vizuri sana wakati wako ukifika, usijome nchi hii. Peana vizuri sana kwa Joshua, alafu Joshua atatupeleka na mwile. Hiyo ndio hombi letu bwana president. We respect you, you are our president, but be a president for everybody. Kama ni BBI ni mzuri, wacha iwe mzuri kwa Wakenya wote. Isikuwe tu BBI na wale watu wachache ama sehemu fulani katika nchi hii. You will be burning this country, Mr. President. I'm asking you as my party leader, mimi ni Jubilee, and he is my party leader. I'm asking you as my party leader, please, bwana president, provide the leadership. Wewe ni kiongozi, utuelekeze vizuri. Na